nilikuwa naomba support for the president being the fact that nilipata na mpo kwa maandamano I wanted to pass a message to him so that he can allow us do our wedding in parliament na pia tupe support I still need some funds to do my wedding I'm really happy to find someone in maandamano thanks pia to Gen Z's mulifanya nikapata mpoa so I only had one message to the president please angenisaidia nipate kufanya wewe placard imechukuliwa wameninyang'anya hapo wameni by the way kuna venye wameniharibia vitu zangu hiyo placard wamerarua and I had no violence by the way I was so peaceful and I've told them nilikuwa nataka kupass message to the president only that I had no any other issues and I know ingemfikia na anaweza react venye nilikuwa nataka na kuna mrembo hapa karibu mrembo nilimpigia but nilikuwa na yeye I think she's just around Oh. Nilikuwa nataka pia tukue na yeye ndio at least ndio kuna wenye wanafikiri mimi niko jokes and I'm very serious about this thing. So all you want ni kufanya harusi pale. Nataka kufanya harusi parliament and I'm serious about that. Please don't Mr. President. Don't you think it's impossible? Even if it is impossible, hata waniruhusu tu hapo kwa gate basi. Ningeomba hivyo. It really mean a lot to me. Sahi ni kwa exactly nini? Wapi? Sahi ulikotaka kupropose, ulikotaka harusi. Of course hata nilikuwa na maua yangu nilikuwa nataka kupea mama. Okay. Siko na yeye, tulikuwa na yeye asubuhi town but tulikuwa tumeacha naye. So nilikuwa nimemkola kuja pia nimpe maua yake as I pass message to the president that is the only thing I had yeah na wameni kuvunjia maua by the way unajua sasa hiyo maua ilikuwa ina mean a lot to my lady so I don't know why wameziharibu okay yeah sawa sawa basi yeah sawa so, mama ndio wa wako wapi wa kwa area msikize mama wewe ndio msikiliza pia mama wangu ndio huyo ndio mama yeah kama maua yako imeharibiwa I had a message that I wanted to pass to the president but okay. Now wameharibu maua yako okay. Yeah wameni nini sana nimemwambia niko peaceful mzee nilikuwa naomba tu kwa heshima and they just told me to disappear from there but ni sawa the message ifikie preso by the way okay. Na akina Iriko na akina Kabiwa Jesus na akina the Baptist please I need your support I need your help please just help me do my wedding mzee sina support yao sina uwezo vile natashukuru sana mama how do you feel like how does it feel mzee amekuwa ame take that whole step nimepigiwa tu randomly ulikuwa aware kwamba anakuja kufanya something siku aware tukapatana naye asubuhi alafu tukachana naye sawa ndio napigiwa simu naambiwa kwa hii site sasa sikuwa najua ni nani au kunajua anakuja kufanya nini unajua hata kwa parliament huko unajua anakuja kufanya nini yeah sawa and I don't know why they are distracting us bana hii ni Kenya tuko na uhuru ya kufanya ile ambacho tunataka